kila mmoja kwa kadri alivyopokea nini? Kalamu. Zitumieni kwa kufanya nini? Kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema. Lakini fungu la 11 anasema mtu akisema na aseme kwa mausia ya Mungu, mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata yeye milele na milele. Lakini pia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 fungu la 14 na 15 anasema maneno haya: maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya uimbaji, haina tofauti sana na habari ya maombi. Haina tofauti sana na habari ya kufanya ibada kwa njia nyingine yoyote ile unayoifahamu. Sasa kupitia nafasi hii ya uimbaji ambayo tumeipata, sio kwa kikundi hiki cha The Great Charity peke yake, isipokuwa kwa wote ambao tunazo karama za uimbaji. Uwe ni uimbaji wa mtu mmoja mmoja, au uimbaji wa kikundi, au uimbaji wa kwaya, au familia, vyovyote vile. Ili mradi umepata karama ya uimbaji, ni lazima utambue ya kwamba huduma unayoifanya huifanyi ya kwako, ila unafanya ili Mungu atukuzwe kupitia huduma unayoifanya. Wakati mwingine tunazotoka kwenye maombi, tunakuwa nyenyekevu. Tupige magoti tuombe, tunakuwa nyenyekevu. Tusimame tuombe, tunakuwa nyenyekevu. Lakini tunapokuja kwenye swala zima la uimbaji, mtu anaimba kana kwamba hajui anayemwimbia ni nani. Kwa hiyo kuanzia kwenye mavazi, kuanzia kwa namna tunavyoimba, namna tunavyosimama mbele za watu kuimba, namna tunavyofanya hizi santuri muonekano, tutambua kwamba zinakwenda kwa watu wengine nje ya kanisa hili ambalo tuliopo. Kuna watu wengine pia wanapaswa kujifunza wamtazame Kristo kupitia nyimbo ambazo tunafanya nini? Tunaziimba. Kwa hiyo basi, kwa muda huu mfupi, niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na hata kwa hatua hiyo waliofikia ya kurelease hizo nyimbo zao. Lakini pia ninaamini kuna nyimbo zingine ambazo wanaendelea kuzitunga na kuziweka katika mtandao, ili basi kusaidiana na wahubiri wengine kusambaza habari za Kristo. Na baada ya kusema hayo sasa, si tuombe sasa, then waendelee na ratiba zao kama ilivyopangwa. Tuombe. Baba wa mbinguni na Mungu wa milele, tunakuja mbele zako sisi tuli watoto wako katika saa ya usiku. Asante kwa ajili ya kikundi hiki cha The Great Charity ambacho umeruhusu wewe waifanye kazi yako kwa njia ya uimbaji. Mtakatifu Beto wa mbinguni, ninawakabidhi mikononi mwako na kuombea ya kwamba kila wanaposimama kwa ajili ya kukutangaza kwa njia ya uimbaji, naomba basi ukawakubali na ukakubali huduma wanayoifanya, ili jina lako likazidi kutangazwa na kutukuzwa katika mataifa yote. Lakini hata vikundi vingine vyote na kwa zingine zote ambazo zinafanya huduma yako kwa njia ya uimbaji, endelea kuwashika mkono na kuongoza katika huduma hiyo, ukaonekane wewe na sio wao. Asante kwa kuwa na mimi utakuwa pamoja nasi hata katika maendeleo ya ibada hii. Naomba katika jina la Yesu. Amen. Amen.